Piga, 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 usichukue mengi jamani, wenzako watapelea. Wengine watapelea jamani. Ni kidogo jamani, tupendane. Kidogo mama. Kidogo jamani. Ndio mgao wa chama tawala, sio? Ndio 2017 kuelekea 10 na hapa kazi tu. Chama kitadumu kodi kwa mtindo huu. Haina shida kabisa. Nitakusahau, haina shida kabisa mzee. Haina shida kabisa. Hai watagugu wengi. Wakati hiyo gari imeharibika njiani. Jamani. Yaani, hapo sasa paka na daima na driver unampa hapo uno eh? Una Google mzee wangu kule mgombea. Hii mzee wetu eh. Vumilia. Tuvumiliane jamani. Tuvumiliane jamani. Sio hali halisi jamani. Ya 2010 na ngapi hiyo? 17. Tunakibeba chama. Vumilia. Na dempa hapa anatengeneza tumchukue na yeye kidogo. Ungemwacha? Napo. Napo. Vumilia suka. Hapo kidogo, hapo. Hapo tayari. Ndio bakana dempa hapo. Jamani, chama hakina kabisa hela ya kula kidogo. Jamani. Advertise hapo imekaja. Hapo imekaja. Chama kinaisha.